नहीं है क्या पता muda mrefu sana hata kuna wakati walikuja walituwaita kuja hivi alafu wanastua tu na inaenda barini na hii watu wa KWS amekuja kutusaidia, tumeshukuru. Kwa maana hapa tuna watoto wanaenda shule, wanakutana na yeye hapa. Hapa kwetu area huwezi kutoka hata kama saa 12 hivi utembee kwa hii njia. Ukitembea utakutana nao. Hata hii si hii peke yake, wako wengi. Kama unakuja hapa wakati wa usiku, unakuta tu kama wanakula kama ng'ombe. Unafikuka usipojua unafikiri ni ng'ombe. From KWS Kisumu. Tulipokea simu kitu 6:30. Kwa ajili hipo imeingia kwa ng'ombe za wakazi wa Kisumu. Na hiyo hipo ikajeruhi ng'ombe. So tulifika kwa ground. Ile kazi tumefanya na my team, our core function is kusaidia community wakae na amani. Love more, so we have eliminated, lakini we are tunaenda pale station kutafuta ile acid ya kuja kudestroy mnyama. So we are not supposed to eat it, we are supposed to destroy it. Thank you so much.